Kwa majina naitwa Erastus Maina. Najulikana kama MC Maina Nyaituga. Ile inajulikana sana hapa hii mtaa. Hii mtaa inaitwa Barnabas. Ambao hiyo ndio mtaa yangu. Jina Barnabas imetokea na duka inaitwa Barnabas ambayo mzee ambaye alikuwa anaitwa Barnabas. Alifungua duka akaita Barnabas. Hiyo duka ni ile unaona pale kwa ngambo ile nyingine ya juu. Kuna kaduka pale unaona kameandikwa Mwanza Shop. But hiyo ndio originally Barnabas. Hiyo ndio ilikuwa duka moja katika hizo miaka. Na hiyo duka ikakaa, watu wakaanza kujenga pole pole, ikajengwa nyingine hapo ilikuwa inaitwa Odaya Complex. Ikajengwa hii pande ya chini. Lakini ile ambayo ilishika sana ni ile ya Barnabas. Hiyo mzee baadaye alikuja kaaga na tukabaki na vijana wake na watoto wake ambao huwa hata wakati wa leo tuko na wao.